kila mtu anajua Laboso ni project ya deputy president. Alinitoa wapi akanichukua wapi? Mimi mwenyewe nilichagua ninataka kuhania hii kiti ya ugavana hapa Bomet. Uhuru Kenyatta alikuja hapa na ile project peke yake alikuja kuzindua ni Joyce Laboso. Kuna project nyingine alikuja kuzindua? Yeye ndiye aliandika hii manifesto, mambo ya kusema kila siku ametolewa huko juu, amewe na nani?